Karibu katika tanuru la moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa hujui. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kukutana simulizi mbalimbali ambazo zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako ya kimwili pamoja na kiroho. Miongoni mwa simulizi utakazokutana nazo katika channel yangu hiyo ya YouTube ni pamoja na simulizi ya Nabii TB Joshua, mateso miaka 15 ya Rose Muhando, Boni Mwaitege mlango wa kutokea, Fanuel Sedekia, simulizi ya binti Ana malikia wa tatu wa kuzimu, na mwendelezo wa simulizi ya kweli ya jini malikia. Kumbuka simulizi zote hizo utakuta nazo katika channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Wiki iliyopita katika simulizi nzuri na kweli ndani ya tanuru la moto ya jini malikia, ambayo ilimtokea binti Adija mkazo yule njia panda katika jiji la Mbeya, ambaye ameishi na jini kwa zaidi ya miaka 20 huko akipata mateso makubwa ambayo ilimfanya jute pakubwa sana. Tulishia pale ambapo alikuwa Mtwara na kaokoa watoto kadhaa kutoka kwenye misukule ambao walikuwa wanahesabika wamekufa, kumbe walikuwa wako hai. Vile vile katika sehemu ya 9 nilikuacha na maswali ya bosi wake na binti Adija ambaye alikuwa anafanya kazi ya kusajili line za mtandao wa simu, ambapo kampuni hiyo ilisajili line nyingi kuliko siku zote na kutamani arudi Dar es Salaam afanye kazi makao makuu, ili mabosi wa kampuni hilo husika la line za simu inufaike zaidi, ambapo alikataliwa na jini Marikia, huku likimkumbusha kuwa anatakiwa endelee kuzunguka mikoani kama ambavyo aliomba afanye kazi hiyo kwa kibali cha jini Marikia. Katika sehemu hiyo pia jini Marikia alimwambia binti Adija amtahadharishe kaka yake ambaye anaishi Mbeya na alikuwa ni mchungaji kuache kuendelea kumwombea, kwani pete ambayo lilimpa binti Adija ilianza kupata nyufa kutoka na maombi makali ambayo alikuwa anafanya kwa ajili ya kumwombea dada yake ambaye alivishwa pete ya kijini ambayo ilikataa kutoka mikononi mwake kwa miaka mingi. Wacha sasa tuendelee na simulizi nzuri kabisa jini Marikia. Katika sehemu ya 10 ambapo binti Adija baada kupata vitisho kutoka kwa jini hilo akakubali kumpigia simu kaka yake, huku akimlagai kuwa nashukuru sana kwa maombi, sasa hivi naendelea vizuri, naomba uache kuniombea bali endelea kuombea mambo yako, na kumweleza kuwa kwa sasa nimeokoka na nimekuwa mtumishi wa Mungu, hivyo nami nipe nafasi nikuombee. Kitendo hicho cha kakake yule ambaye hadi sasa ni mchungaji alipokubali kuombewe na binti Adija, alijiweka katika wakati mgumu sana, kwani alianza kuumwa ghafla, hali ambayo ilimfanya kumpigia mara kwa mara binti Adija amwombee ila pone na ugonjwa huo ambao ulimfanya ishiwe nguvu, na alipoenda hospitali kukutwa na ugonjwa wote. Binti Adija akiwa ananihadithia anaambia kuwa jini Malikia ndo aliyempa ugonjwa, lengo ni kwamba asipate mwanya wa kumwombea, kwani alijua kabisa akiwa naumwa hawezi kuhangaikia watu wengine wakati yeye anahitaji kuombewa pia. Siku zote watu wanapenda kusema kuwa Mungu akianza kubariki atakubariki kweli kweli, na shetani akianza kukutesa atakupa nafasi ya kupumua, kwa maana atakupa mateso ambayo yatakufanya ujute. Ndivyo ilivyokuwa kwa mchungaji huyo, kwani alipata matatizo kede kede kwa familia yake, hali ambayo ilimfanya akapumzike kidogo huduma yake kuhudumia watu kwa maana ya kuwaombea. Binti Adija baada kupigiwa simu kwa kakaako ambaye ni mchungaji, umemroga, unataka kumuue, alimwambia jini Malikia, naomba uniponye kaka yangu. Lakini cha ajabu alivyojibiwa kuwa huoni madhara ambayo mimi amenifanya,
kwa maana pete uliyovaa kwenye kidole chako ilianza kupata nyufa. Hivyo alitaka tuwe wote, kwani endapo hiyo pete kikatika, itakuwa mwisho wa maisha yetu mimi na wewe. Bitadeja baada akalio akamuuliza tena, sasa nifanyeje ili kakaangu apone? Ndipo akaambiwa kuwa subiri hiyo pete yako ijiunge na siku ambayo itakuwa imejiunga, ndo atapona kaka yako, na wala hawezi kufa, bali kitendo cha kwanza kujiunga hiyo pete lazima yeye apitie mateso kama ambavyo mimi nilikuwa napitia wakati napata nyufa, kwani alibakiza padogo atuwe wote. Jini malikia alizidi kumjaza sumu kuwa kaka yako ambaye ni mchungaji ni mbaya sana, kwani alijua kabisa pete hii kikatika utakufa, kwani naendele kuomba. Hivyo nakuomba ili tusife wote, acha kuzungumza kuhusu kaka yako, kwani mbaya sana kwetu. Weza amini jini malikia aliweza kumfumba binti Adija. Alimdanganya kuwa endapo ataacha kuomba eti watapona. La hasha, kumbe mchungaji aliendelea kufanya maombi maalum. Baada ya kauli hiyo, binti Adija alinambia kwa ghafla alianza kumchukia kaka yake huyo, kwa kutokujua kwa yeye ndo alitaka amtoe katika mateso ya jini malikia. Lakini yeye akaendelea kufanya kazi za jini malikia, eti anaambiwa kuwa kakako ni mbaya, alitaka kuue. Binti Adija baada ya kurudi Dar es Salaam, mabosi wake ambao walikuwa wanafanyia kazi walimomba sana, naomba tukupe gari kali ya kutembelea, tukupe nyumba na tutakulipa mshahara wa milioni 20 kwa mwezi. Na kama unavyojua hapo awali, alipewaga mtaji wa milioni 50 na jini malikia. Alifungua duka kubwa Kariakoo, na baada ya miaka kadhaa akapokonywa mali zote na jini malikia, ni baada ya kugoma kufanya kazi za jini hilo. Hivyo kauli ilimfanya kumbuke mbali sana na kutamani maisha ya kifahari ambayo aliyoishi kupitia jini malikia. Akaamua kumwita ili amwombe ruhusa afanye kazi katika kampuni hilo, lengo ni kwamba ayarudie maisha ya mwanzo ya kuwa na pesa nyingi. Na kama unavyojua, jini malikia alikuwa kipenzi chake binti Adija, hivyo alimpa ruhusa kuajiriwa katika kampuni hilo kubwa nchini la kusajili laini za mtandao wa simu, ambapo alipewa kitengo nyeti cha afisa masoko nchi nzima. Binti Adija akiwa ananisimulia, anaambia kwa uwezi amini manyanya, kampuni ilianza kuingiza mapato ya kutosha, kwani watu walikuwa wanazigombania laini hizo na zilikuwa na ofa kabambe mno. Hivyo alizidi kuwa maarufu katika kazi yake na aliheshimika hadi serikalini kwa kazi yake kubwa, kwa analipelekea serikali kukusanya mapato makubwa kwa kulipa kodi. Binti Adija baada ya kufanya kazi hiyo kwa mafanikio makubwa, ndipo akaambiwa na jini malikia kuwa, nakukumbusha tu masharti yangu, kwa uruhusiwi kufanya mapenzi na pia sitaki uende klabu, ila nakuruhusu uwe na mahusiano hewa ya mwanaume, kwa maana utofanya naye tendo la ndoa na unatakiwa umhudumie wewe kwa chochote atakachohitaji, lakini mwanaume huyo anatakiwa nyota yake iwe kali, kwa maana atatusaidia sisi katika maisha yetu. Baada ya swali hilo alishtuka sana na kumuuliza, kwa maana hiyo nyota nitaijuaje mimi? Akamwambia, usijali, nitakuletea huyo mwanaume. Huko binti Adija akimuuliza jini malikia, kwa nini unanirudisha tena kwenye masharti ambayo awali yalinishinda? Sitaki, nimechoka kutumikishwa, mimi naomba niwe huru. Jini malikia alimwambia, kwa unapenda maisha mazuri lakini hutaki kufuata masharti ya nguvu. Hivi unajua kwa nini unapendwa na watu? Hujui kuwa nyota hizo ni za watu ambao wanatuzunguka ndo tunazozitumia. Wewe kupendwa na pia endapo ukiwa katika mahusiano na wanaume, huwa unachukua nyota kwa kutofanya mapenzi, na endapo ukifanya mapenzi utapata nyota zao. Ndio maana huwa anakuchagulia wanaume wako nao ili tuendelee kuishi maisha mazuri kupitia wao bila kujua. Binti Adija ndipo akakubali sawa na mtaka huyo mwanaume. Kalio limfanya cheke sana jini malikia na kumwambia kuwa anashukuru sana kwa kunikubalia katika hilo. Hivyo siku wa leo utapigiwa simu na mtu mkubwa sana ambaye anafahamika nchini Tanzania, duniani nzima kwa ujumla. Naomba usishangae utakapoiona hiyo simu. Siku ya leo naomba niishie hapa katika simulizi nzuri na ya kweli ya jini malikia ambayo limtokea binti Adija, ambaye ni mzaliwa wa Uyole njia panda jijini Mbeya, ambaye ameishi na jini zaidi ya miaka 20,
kwa kipitia nyakati zote za huzuni na furaha. Pia akajua kwa kina ufalme wa nguvu za giza. Maswala ambayo nakuacha nao ni mwanaume wa aina gani ambaye alimpigia simu. Na kuhusiana na mchungaji ambaye ni kaka yake na binti Adija. Alikuwa anaumwa kutokana kufanya maombi ambayo ilisababisha kupata nyufa kwa pete ambayo alikuwa amevalishwa kijini dada yake binti Adija. Kumbuka pia msikilizaji wangu, pete ambayo alimvalisha binti Adija iligoma kujiunga. Unadhani nini kilitokea? Na je, huyo mchungaji mbe ilikuwaje? Katika sehemu ya 11 ndani ya tanuru la moto, juu ya simulizi nzuri ya jini Malkia utasikia pia juu ya kafara ambayo alitakiwa itoe kwa kuwa ndugu wa damu ili aweze kuolewa na kuishi na mwanaume na aweze kupata watoto. Mista akikwambia nini kilijiri? Kwa maana binti Adija alikuwa na hamu ya kuolewa na kupata watoto. Je, alifanikiwa kutoa kafara ndugu zake au ilikuwaje? Usikose sehemu ya 11 ya simulizi nzuri ya jini Malkia. Simulizi imeandaliwa na kusimuliwa na Mimanyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na binti Adija ambaye kwa sasa ameokoka na nampenda Yesu. Asante, tukutane katika sehemu inayofuata. Uwe na siku njema.